Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana. Karibuni sana, karibuni Chungu House. Nimeona nyuso nyingi ambao mimi najua hapa. Mjihisi mko nyumbani. Naona mmeletwa hapa na bwana PC ambaye ni rafiki yangu. Mko na Halaki vile vile ambaye alikuwa anafanya kazi kwetu tukiwa na bwana Kibaki. Sasa mimi nataka kukaribisha nyinyi hapa kuambia nyinyi kwamba sisi kama wana ODM tunafaa kila mara kwa mara watu wakijiunga na sisi. Mandera sio kigeni kwetu. Mimi nimekuwa Mandera mara mingi zaidi. Juzi tulipoteza rafiki yetu bwana Yusuf. Ambaye alitukaribisha wakati ile ambaye tukule mara ya kwanza Mandera. Tukitolewa kufukuzwa kwa hoteli. Akatupeleka kwa nyumba zao. Kama tulikuwa wengi sasa sisi tulikuwa tunalala kwa kitanda nje tu. Na hapo usiku ni mzuri, hewa safi. Alfajiri BBC ya Kisomali inatuamusha ikitangaza matukio ya mambo kule. Sisi tunajua kumekucha, kumepambauka. Sasa mara nyingine sisi tulikuwa tunatoka tunavuka mto naenda huko Ethiopia. Tunakaa huko, tunakula, mchana yote, jioni ndio sisi tunaruvuka tena tunarudi kulala pande hii. Siku hizo tulikuwa huko siku nne hivi. Sasa, lakini vile vile kwa nimefuzu, si kujua Kenya vizuri. Manake pande hii wakati hiyo, pande hii wote hawakujua yale ambayo yalikuwa yanafanyika huko. Manake huko ilikuwa imewekwa ni special operation zone. Security zone. Watu walikuwa hawakubaliwi kwenda huko hovyo hovyo. Hata pale ukienda unakuta polisi wanavaa uniform kama ile ya jeshi. Na hata tabia yao kila kitu ni kama wanajeshi tu. Na walikuwa wanatembea kama maadui ya wananchi pale. Wananchi wanakaa pale na hofu mingi kama watu ambao wako katika gerezani. Tukasema hii haitakikani. Mpaka hao watu watolewe kwa jela, manake hawajui wako ndani ya jela. Wanafanyiwa haya yote na serikali ya Nyayo na bado wanapiga kura kwa Nyayo. Yaani hiyo ni ile utumwa ya jini kabisa. Unakanyagwa lakini unajua ni huyo ndio mfalme. Hivyo sasa chochote kifanyika wanakwenda tu kupiga magoti chini ya mfalme. Tukasema hao watu mpaka wafunguliwe ili wawe huru kama Wakenya wengine. Ndio sababu sisi tulipigania tuwe na katiba mpya. Hii katiba mpya ili imeleta uhuru kamili kwa Wakenya wengi. Tena nimeona katiba mpya ndio imeleta mambo ya ugatuzi. Zamani kulikuwa utawala ile ya ukoloni liendezwa katika Kenya hii kwa muda mrefu baadaye. Kitu ambayo inaitwa ukoloni mamboleo. Bado walikuwa na tawala vile zamani ilikuwa crown ilikuwa yuko London. Kule ndio yuko malkia. Yeye anawakilisha hapa na gavana ambaye alikuwa anaishi katika State House hapa. Alafu yeye anawakilishwa na PC Garissa. Alafu huyo anawakilishwa na DC Wajia na Mandera. Hiyo DC anawakilishwa na DO. Hiyo DO anawakilishwa na Chief
Alafu chief inawakilishwa na assistant chief kwa chini. Hiyo ni colonial system. Hiyo colonial system, hiyo ni vile crown inafanya kazi. Kila mara wewe naona tu crown wakija. Sasa hao kazi yao ilikuwa ni kutawala, sio kuongoza. Walikuwa wanatawala nchi. You're being ruled, you're not being led. Sasa baadaye wakati hiyo nini, hiyo koloni ilikwisha, ikatoka sasa kaja serikali ya Mwafrika, lakini hiyo system ya koloni ilibaki hivyo hivyo. Sasa wako pale, lakini hakuna mambo ya maendeleo wanafanya. Wao tu kazi yao ni kutawala. Na hii watu wanaimba tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala Rais Moi, tawala Kenya. Na mimi mnaimba yeye ati azidi kutawala nyinyi. Eh? Sasa afale iko tu fimbo ya utawala. Ndio wanakuja naye, wakija kwa baraza ya machifu, kazi yao tu kuja kutoa onyo kwa wananchi ati maneno ambayo yametoka Nairobi, serikali imekasirika sana na mwenendo ya watu katika eneo hii. Wale wote ambao wanabeba sijui masilaha, wale wengine ambao wanatafuna miraa, eh? Hatua kali tachukuliwa dhidi ya watu kama hawa wakipatikana. Hiyo ilikuwa ni kazi yao kwa muda hiyo mrefu. Na sisi tukasema tubadilishe hii, tulete utawala ya wananchi. Tukaleta mambo ya ugatuzi, ambaye sasa muko na gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, sio ambaye anateuliwa kutoka Nairobi. Manake zamani alikuwa anaweza kufanya baya kwenu hapo, kama yeye ni malalamika, anakuwa transferred, mwingine analetwa hapo. Sasa kama unasikia ni anatakuwa transferred tena, anakuwa promoted kule ambaye ameenda. Sasa nyinyi mko na nguvu na uwezo ya kuchagua gavana, na tena mnakura tena ya kumtoa kama yeye mnataka, sio? Hiyo ndio demokrasia. Alafu tena nyinyi mnachagua wale ma MCAs ambao wanaenda kuwakilisha nyinyi katika bunge ya county. Tena mnachagua wabunge ambao wanakuja kuwakilisha nyinyi katika bunge ya taifa hapa Nairobi. Hiyo imekuja kwa sababu ya katiba mpya. Wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, tulikuwa tunachukuliwa kama wazimu. Mara ile nyingine wao walikuwa wanajua sababu gani, manake walikuwa wanajua utamu ya kutawala hawa, na wanajua ya kwamba ukileta ile katiba mpya, hawa watu macho yao yatafunguka. Kwa sababu sasa kama tuseme ngwe ndani, ngwe ndani, eh? Sisi vile vile tunasema hata wafanye nini, lazima tutaleta katiba mpya. Si katiba mpya imeleta huru kwa Wakenya, sivyo? Mungu, sasa nasikile yenu wenyewe, pesa inatoka Nairobi inakuja moja kwa moja kwa hazina ya serikali ya county hapo, na nyinyi wenyewe pale ndio mnaamua vile hiyo pesa itatumika huko kwenu. Sasa mnaona baada ya miaka 50 na kitu, sasa Mandera iko na lami katika mji wa Mandera. Watu walikuwa wajui lami ni nini? Mandera, watu walikuwa wajua lami kweli? Silikuwa ni nini, vumbi tu. Vumbi kila mahali. Hata mambo ya sewage watu walikuwa wajui nini? Watu wanabeba maji na ndoo tu. Hapa pale stima watu walikuwa wajui.
Lakini tu hii muda mfupi mbele gatuzi imekuja imebadilisha mambo. Biashara sasa inaendelea. Nakuta maduka ziko ndani ya Mandera. Eh? Mabarabara ziko kwa majina ambayo zimewekwa. Iko nyumba ya nzuri ya county. Hata bunge sawa sawa. Zamani wale watu wa county assembly walikuwa nakutana ile county council. Wanakutana kwa nyumba ile ambayo ilikuwa mavumbi na nini. Sasa tumeleta mabadiliko. Lakini hiyo ni mwanzo tu. Sasa kazi yetu ni kuboresha ili ipanuliwe, kazi mingi iweze kupanyika huko chini. Kuna mabarabara ambayo hayatakikani ziwe ni barabara ya serikali ya Nairobi. Nataka hizo mabarabara ziwe jukumu ya serikali ya county. Ndiyo sababu katika BBI tulikuwa tunasema tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% iende mpaka 35%. Sawa? Ili serikali ya county iwe na pesa ya kutosha kufanya maendeleo. Kupanda elimu, kupanda matibabu, kupanda miundo msingi kama barabara, maji na kadhalika. Tunaweza. Pale nyinyi ni wafugaji. Mtu ambaye ni mfugaji atakana awe mfukara. Mara hii ni mali. Tunaweka mtambo ya kichinjio pale ambaye ng'ombe inapelekwa pale zinachinjwa. Hizi nyama inasafirishwa na ndege. Naenda huko Arabuni, huko nchi zingine. Na pesa inakuja kutosha. Alafu naenda kuweka kiwanda ya kutengeneza bidhaa ya nini, ya kutoa kwa ngozi hiyo ya wanyama hizo, ya leather. Viatu naweza kutengeneza, mishipi, ile mabagi ya wakina mama na kadhalika. Ya yote ni viwanda ambavyo zinaweza kusaidia wananchi. Ni mko hapo majirani na Ethiopia. Ethiopia iko na very developed leather industry. Ni majirani. Ngomfu yao wanatengeneza naye bidhaa kama hayo. Tunaweza kufanya hata pande hii yetu ya Kenya. Eh? Alafu sasa ile ambaye mvua inanyesha kwa wingi, tunavuna hiyo maji ya mvua. Tunajenga madamu na mavidimbwi, alafu tunavuna hiyo maji ya mvua. Wakati ukame, kuna maji ya kutosha ya kwa ya mifugo na vilivyo kwa matumizi ya wananchi kwa jumla. Tunaweza kubadilisha hali ya maisha. Israel, nchi Israel ni jangwa. Hakunyeshi huko. Lakini Israel ina export bidhaa kama nini, mboga, nyanya, viazi, wana export hata matunda, wana export ile maji ya chumvi, wanasafisha, alafu wanatumia hiyo maji kunyonyesha kwa mashamba yao. Sisi hapa kuna mvua inanyesha, Mandera zingine wana mafuriko mingi zaidi, kubwa. Hiyo maji yote inaingia tu kwa mtu Juba huko, inaenda mpaka kule baharini. Bahari haina haja na maji. Bahari iko na maji ya kutosha. Nchi kavu ndio ina haja na maji. Sawa. Kwa hivyo mimi nataka kukaribisha nyinyi, kuambia nyinyi bado sisi tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kufanya katika taifa letu. Tunataka kubadilisha hali ya maisha ya watu wetu. Vijana wetu waweze kupata kazi. Na wakina mama wapate kazi. Hata wazee. Tunaona vizuri? Mimi vile nimesema, wengine wanapinga. Lakini nimesema ati kwa sababu ya ufukara katika taifa letu.
kuna eneo zingine kama kwenu hapo, kama kuna ukame mifugo zinakufa. Sasa watu wanakuwa hawana chochote, watoto wanalala na njaa, inaitwa the rural poor. Tumesema tutaleta mpango ya kudumia hawa watu wetu ambaye hawana chochote wakati huo. Sangine hii mnapatanga ile msaada ya chakula, the relief food. Sasa tumesema badala hiyo relief food tutaweka hazina ya kudumia watu kama haya. Kule kimombo inaitwa the social protection fund. Inafanyika katika nchi ya Amerikani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Egypt, kule Algeria, hata hapo Namibia. Tutaleta hiyo mpango hapa. Nimesema kwanza mwaka ujao, kila jamii ambayo itakuwa hawana chochote, utapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Swali ya mwisho. Baba anauliza watu kutoka Mandera, nataka baba aendelee asiendelee? Aendelee. Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. Mandera timim. Mandera ria. Ndera telala. Asante. Asante sana.